karibuni sana Kiswahili Rahisi. Leo tuangalie matumizi ya na hutumiwa kama kiunganishi. Hapo tunasema kuwa inatumiwa kama kiunganishi cha fikra, vitu au watu. Kwa mfano katika sentensi, Mariam na Dani ni wanafunzi. Tumeunganisha watu, Mariam na nani? Na Dani. Bidii na uvumilivu ni muhimu. Na hutumiwa kuonyesha wakati uliopo, hali ya kuendelea. Yaani sasa, kuna katika sentensi, Salma anafagia darasa. Kwani wakati uliopo na bado anaendelea na kufagia. Inasoma hadithi tamu. Unasoma sasa, bado kitendo kinafanya nini? Naendelea na kusoma bado. Tatu, na hutumiwa kuonyesha mfululizo au mfuatano wa vitendo. Yaani vitendo vinafuatana. Mfano katika sentensi, tulienda nyumbani na kupika na kula sebuleni. Unaona vitendo vinafuatana, ni kule kwenda nyumbani kisha wanapika na kisha wanakula. Sentensi ya pili, mwizi aliiba na kupigwa risasi na kuaga dunia. Vitendo vinafuatana. Kaiba kwanza, kapigwa risasi kisha kaaga dunia. Na huonyesha hali ya kutendeana au kufanyiana. Yaani natenda jambo ili wewe ufaidike. Na pia wewe unatenda jambo vivyo hivyo ili nami nifanye nini? Nifaidike. Mfano katika sentensi, wanakunjiana nguo. Marafiki waliendeshiana magari. Na huonyesha ufupisho wa nafsi. Wewe utasema nasi badala ya kusema na sisi. Nafupisha tunasema nasi. Badala ya kusema na mimi, nafupisha unasema nini? Nami. Na kuonyesha mtendaji wa kitendo fulani. Ni nani anafanya jambo hilo? Mfano katika sentensi, alitembelewa na Mavia jana. Hivyo alimtembelea ni Mavia. Mama alipewa maembe na mkulima. Nani alitenda kile kitendo cha kupewa au kule kupeana maembe? Ni mkulima alipeana maembe. Na kuonyesha hali ya kukubali. Hapo tunasema ni kule kuridhia hali ya utendo fulani. Hapa kama unakubali zaidi ni kutokana na kule kutokuwa na uwezo wa kuzuia au kutojali. Mfano katika sentensi, na ampe pesa anazotaka. Hivyo unasema mtu huyo ampe pesa anazotaka kwa sababu wewe huwezi zuia, atampa tu zile yeye mwenyewe ataridhia kumpa. Na asome kitabu akipendacho. Wewe mwenyewe ndiye ataamua ni kipi ambacho wanapenda. Wewe huwezi ukafanya nini? Ukazuia. Na kuonyesha kuwa mtu yuko katika hali fulani. Mfano katika sentensi, Baza ana maradhi ya malaria. Kwa hivyo katika hali ya ule amepatwa na ule ugonjwa malaria. Bawabu ana maumivu tumboni. Na kuonyesha tofauti zilizopo. Kwa tuna maana ya kulinganisha ule kule kulinganua. Mfano katika sentensi, kalamu ile si sawa na ile. Mkalimani huyu ni tofauti na yule. Na mwisho, na hutumiwa badala ya kutumia neno kama. Mfano katika sentensi, msichana huyu anashahabiana aliyekuja leo. Badala ya kusema kama aliyekuja leo, unatumia na. Sentensi ya pili, msichana yule ana nywele sawa na mamake. Badala ya kusema kama mamake, unasema nini? Na mamake. Badala ya kutumia kama. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.